Na abantu bagendana n'amaganya y'igihe. Ni watu wanaokwenda na manunguniko ya masumbufu ya maisha haya. Iyo bavuze ngo n'amaganya y'igihe. Masumbufu ya maisha haya. Uba wariye. Wewe umepata chakula. Uba wanyoye. Umepata kinywaji. Uba wambaye. Umepata mavazi. N'abawe bahazi. Na watu wako wameshiba. Ariko n'umuntu karara ugaramye n'ubundi mpaka zikwishe mu bwenge. Lakini unalala tongo macho ukiwa na wasiwasi ya maisha. Bitewe n'amaganya y'igihe. Kwa sababu ya masumbufu ya maisha haya. Amabati akomeye nzayabona ryari. Mabati mazuri nitayapata lini? Karara ugaramye kandi zitavuye. Unalala ukiwa tongo macho na wakati nyumba haijavuja hata siku moja. Intebe ngizo kwa runaka nzazibona ryari. Vile viti vya fulani nitavipata namna gani? Kandi uticaye kwintirano. Na hujakaa kwenye kiti ulichokiazima bali ni chako. Ari amashono nzayageraho ryari. Nitapata vile vitu vya fulani lini? Kandi wowe wambaye udashaje kandi utacitse. Na wewe mavazi yako ni mazuri na hajachanika. Yarangiza umwana wanje aziga nkariya. Sasa mtoto atajifunza lini? Kandi aho umwana atabuze ishuri. Kweli huku mtoto hajakosa kusoma, yuko shuleni. Ayiri anzu yangizo ngiye ari runaka ryari. Hivi nyumba yangu itajengwa kama ile ya fulani lini? Kandi dashaje. Na huku nyumba yako haijazeeka. Ayo na amaganya y'igihe. Hayo ni masumbufu ya maisha. Bayita icyo bita souci du siècle. Na amaganya y'igihe. Ni masumbufu ya maisha ya ibyo bita ngo na amaganya y'isi. Hayo ndiyo masumbufu ya dunia. Ntabwo amaganya yawe ko nturwaye. Sio masumbufu yako kwa sababu wewe sio. Saa yawe kuko inzu ntishaje. Sio ya kwako kwa sababu nyumba haijazeeka. Saa yawe kuko intebe ntiyacitse. Sio ya kwako kwa sababu kiti hakijavunjika. Saa yawe ko imyenda ntibayibye. Sio ya kwako kwa sababu hawajakuibia nguo. Saa yawe ko ndi waburaye. Sio ya kwako kwa sababu haujalala njaa. Kuko kurayo ngayo yawe. Kwa sababu kwa masumbufu yako. Matayo 6. Mathayo sura ya 6. Aranditswe ngo naso mu ijuru ziko namwe mu bikennye. Inasema ya kwamba hata baba yenu wa mbinguni anajua kwamba hayo naso wahehe. Na baba yenu wa mbinguni aziko namwe mugize mute. Anajua ya kwamba mmeyakosa. Mbese wumvishije umwana ari kugaragurika nijoro mu buriri? Je, aliyesikia mtoto akijigaragaza katika kitanda usiku akamubaza ati nibiki wa mwana we kutasinzira? Akimuuliza, mtoto mbona haujasinzia? Ndikwibaza uko iyo tuza